Bwana, mambo vipi? Karibu katika kipindi cha Mtazamo wa Kibiashara kinachoruka kila siku ya Jumanne, muda na wakati kama huu. Na leo tunaangazia mada muhimu sana kwa wewe mfanyabiashara. Tunaangalia ni kwa namna gani gharama za usafirishaji zinazoweza kuwa na athari katika biashara yako. Mimi ni Asha Kaoneka. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa jina naitwa Ella Alfred, ni mkazi wa Nyamarango, mkoa wa Simiyu. Nafanya biashara ya kuuza mihogo, kachori na vitu vizuri vitamu. Inaniathiri sehemu kubwa kwa sababu kwanza tuathiri hasa tunapenda kuchukulia biashara wale wanaotatizo kutoka mkoa mmoja kuja mkoa mwingine. Kwa mfano Geita tu Mwanza, nauli zimepanda bei. Kwa hata wao wenyewe hata sisi tunavyopangiwa mihogo tupangiwa tofauti. Hata juzi tulikuwa tunatunga awamu ya kwanza, vitu vimepanda bei na gharama za mihogo imepanda bei. Mwanafunzi kimuuzia mhogo wa 200 mali ilikuwa ni mkubwa, sasa ilikuwa ni mdogo mpaka anauza kwa hivyo. Kwa hiyo imeniathiri sana kwenye biashara yangu mimi. Mwitikio wa wateja huu umekuwa ni mdogo sana kwa sababu ya vitu vimepanda bei. Siwezi kumuuzia mhogo mkubwa kwa 200 ikanikosti mimi. Lazima nimuuzie jinsi ambavyo mimi nimenunua. Sasa hivi tunafanyia sio faida kubwa, ila mara nyingi sasa kama tunafanyia hasara kwa sababu ya mfumuko wa vitu vimepanda bei. Labda serikali ingilie kati juu namna ya kusaidia sisi wa Tanzania. Labda tungekuwa na umoja na mshikamano kwa wafanyabiashara, tukapanga bei ya kitu kimoja ambayo inaeleweka, ndipo tunaweza tukavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiuchumi. Lakini tusipokuwa na umoja na mshikamano, kiasi tutakuwa tunapambana, lakini tunafanya kazi bure. Naitwa Mgolozi Mwameja, ni mfanyabiashara wa viazi mviringo hapa mtaa wa Nyamarango, ambapo viazi hivyo vinatumika kutengeneza chipsi pamoja na mayai. Kwa ukichanganya chipsi ambayo inakuwa na mchanganyiko wa viazi pamoja na mayai, unapata kitu ambacho alimaarufu kama kiepe. Sasa gharama za usafirishaji zinaathiri namna ambavyo biashara inaweza ikaenenda. Kwa mfano, kwa sasa hivi ongezeko la mafuta kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo linasababisha ongezeko la gharama kutoa viazi ambako tunavinunua. Mfano, mimi navinunua mjini, kwa kuja kufika huku kuna gharama fulani zimeongezeka. Mfano, mwanzo tulikuwa tunachukua gunia kwa shilingi 2000, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 3000. Kwa hiyo hata ukileta kwa mteja ambaye anachukua jumla, unaweza ukamwambia kwamba imeongezeka kiasi fulani kwa sababu ya gharama za mafuta, lakini hawezi akaelewa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, inabidi upate losi wewe ili yeye apate bei ambayo anaihitaji. Kwa hiyo usafirishaji umekuwa na changamoto kubwa, hasa kwetu sisi wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo kama gharama za mafuta zikipungua, moja kwa moja hata sisi tutapata haueni na kazi zetu tutazifanya kwa ubora wa hali ya juu, pasipokuwa na mwingiliano baina yetu sisi wafanyabiashara pamoja na wateja wetu ambao ndio watumiaji wa bidhaa zetu wa mwisho. Katika swala la usafirishaji, maana yake inaleta changamoto kwamba leo amekuta bei hii, alafu kesho kunakuwa na bei tofauti. Mwitikio kwao, kuna wakati wanaelewa kwamba uhalisia kweli wa maisha uko hivi, lakini mteja kama mteja moja kwa moja huwa anavutia kwake. Kwa hiyo wewe utakuwa na changamoto namna ya kumweleza, lakini kuna wakati anaelewa kabisa kwamba uhalisia ni huu. Kwa hiyo ni changamoto kidogo. Kuna mwingine haelewi, analazimisha ibaki bei ile ile, lakini inakuwa ni tofauti na inatuathiri sisi wafanyabiashara. Asante. Kwa majina naitwa Amos Elias James, ni mfanyabiashara mdogo katika kitongoji cha Nyamarango, maeneo ya Marimbe. Mimi kama mfanyabiashara mdogo katika kitongoji cha Nyamarango, kuhusiana na swala zima la usafirishaji wa bidhaa ama biashara yangu, kwa kweli limekuwa na effect kubwa sana katika biashara yangu. Changamoto moja ambayo imekuja kujitokeza ni kuhusiana na swala la mafuta kupanda bei. Yaani swala la mafuta kupanda bei limesababisha mpaka usafirishaji wa bidhaa zangu kuwa ngumu kuzipata kwa haraka, lakini pia gharama za usafirishaji zimeongezeka kuwa kubwa zaidi. Sambamba na hilo, imepasa au imebidi mpaka mimi mwenyewe kupandisha bei ya bidhaa. Effect sasa ambayo tunakuja kuipata sisi wafanyabiashara wadogo ni wateja wanalalamika tukiwapandishia vitu bei, wanadai wao walizoea kununua kwa bei fulani, lakini kwa sasa bei wanaonunulia ni bei kubwa. Kwa hiyo binafsi linatuletea athari kubwa mpaka bidhaa zetu zinazidi kukaa dukani kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo changamoto ya mafuta imekuja kuwa effect kubwa sana katika biashara zetu. Kiukweli kwa sasa biashara zimedumaa kutokana na kupandishwa vitu bei.
yani bei imekuwa kubwa mpaka wateja wenyewe wanaogopa kuja kuulizia bidhaa, kwa sababu wanajua kwamba tayari nikienda pale kitu nilikuwa nakinunua shilingi 1000, sasa hivi nikienda nitakinunua shilingi 1200. Inakuwa ni ngumu sana kuwapata wateja. Kuna namna tunafanya ni kuwakonvinsi wateja wetu, washawishi mpaka mtu anapokaribia dukani kwako unatumia ushawishi fulani kwa ajili ya yeye ajipatie bidhaa kwa bei anayoihitaji. Kwa mfano labda nilikuwa nauza 1000, kutokana na mafuta kuwa adimu mpaka bidhaa zetu zikapanda bei, nikawa nauza 1200. Kwa hiyo inabidi nimshawishi mteja kwa kumpunguzia hata shilingi 50, ndipo atakapotaka kujipatia hicho kitu anachokihitaji. Ombi langu mimi binafsi ama wazo langu mimi binafsi kwa serikali yetu ya awamu ya 6, punguzo la bei ya mafuta lingejitokeza kwa haraka zaidi, kwa sababu kutokana na kupandishwa bei ya mafuta haya yote yamekwisha kutokea. Lakini ombi langu sasa ni kwamba kwa sababu serikali ilituambia kwamba kuna mafuta, kuna asset ya mafuta ambayo imetunzwa sehemu fulani. Ombi langu ni kwamba ituonyeshe hayo mafuta ili bei ya mafuta iweze kushuka na bidhaa zetu ziweze kushuka, turudi katika hali yetu ya kawaida. Naitwa Fulgence Dominic Warioba. Usafirishaji ni kipengele ambacho kina kazi kubwa sana kuhakikisha biashara haishindani au inashindana. Sehemu kubwa tunayotofautiana na mataifa yaliyoendelea, kwa mfano mataifa ya Ulaya, iko kwenye usafirishaji, gharama za usafirishaji. Sio kwamba ubora tunatofautia sana, sababu ubora tunaweza kuna teknolojia tunaweza tukawekeza na tukatoa vitu vyenye ubora mzuri, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye usafirishaji. Usafirishaji kivipi? Kwa sababu ili chombo cha usafiri kiweze kufikisha bidhaa sehemu husika kinahitaji kutumia mafuta. Kuna gharama nyingi. Kuna kumlipa dereva, kuna kulipa nani. Sasa tuchukulie tu kwenye mafuta kwamba unatoa biashara mtoa mzigo Dar es Salaam unaleta Mwanza. Lori linaweza likachukua siku 2 mpaka 3. Lakini sio chini ya siku 2. Na kwa muda huo wote kuna mafuta yanapotea, kuna mafuta mengi sana yanatumika. Na kutokana na hiyo changamoto inakuwa ni vigumu sana sisi kuwa na ushindani kwenye biashara, kwa sababu bidhaa inapomfikia mlaji unakuta inabidi sasa ile gharama ya usafirishaji iongezwe pale ili yule mfanyabiashara aweze kupata faida. Sasa ukiangalia hata kwa mfano uwekezaji wa SGR, ni kwa sababu uwekezaji wa kwenye usafirishaji unasaidia sana kuhakikisha kwamba biashara zinashindana, ni shindani, competitive business. Usafirishaji unapokuwa yuko juu, unaweza kukuta hata bei ya bidhaa ni ndogo kuliko bei ya usafirishaji. Hapa mfano mdogo, niliuliza kuhusu 3D printer. Bei ya 3D printer kwa China ilikuwa ni dola 500, lakini usafirishaji wa 3D printer kutoka China kuja Tanzania ilikuwa ni dola 2000. Sasa unaweza ukaangalia kama athari ilivyo kubwa, kama gharama tu nauli tu inazidi mara 4 bei ya bidhaa husika. Maana yake huyu mlaji wa huku Tanzania akienda kununua 3D printer atanunua 3D printer kwa shilingi 2000, kwa dola 2500 badala ya dola 500 au badala ya dola 600. Kwa nini? Sababu ila usafirishaji. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi cha mtazamo wa kibiashara kwa siku ya hii leo. Na wewe kama mfanyabiashara, nataka nikuache hivi: hasara inaepukika, ila kama ukichukua hatua mapema. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Alex Sierra na timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Asha Kaoneka. Tukutane tena muda na wakati kama huu siku ya Jumanne.